Tumeweza kuzungumza na wasanii kadhaa wiki hii, tuweza kufanya story pia na Dula Makabila, lakini pia juzi tumezungumza na meneja Badloso akasema mpaka sasa hivi mfalme wa Singeli ni Msaga Sumu. Sasa leo tumekutana naye. Kwanza Msaga ni aje? Bwana poa kama kawa. Bwana kuna mtu anajiita ndo mfalme wa Singeli. Lakini juzi nimezungumza na Badloso anasema bana mfalme wa Singeli ni Msaga Sumu kwa sababu Msaga Sumu ndo mwanzilishi na ndo owner wa kila kitu. Mimi nataka nisikie comment yako, lakini pia utuambie the whole ulipopambania muziki huu. Unajua kama unavyojua nchi yetu hii ni nchi ya amani. Unaongea mtu unasikia, unaweza kuongea vyovyote. Mimi sishangai kuwa mtu maraisi hivi kwa nini. Lakini unajulikana mfalme anakuwa mmoja tu siku zote. Na mimi jina la mfalme sasa nimejipa mwenyewe. Nimepewa. Kama naweka kapewa na wadau, sio kesi, lakini mfalme mwanzilishi inajulikana ni nani. Na ndio maana unaona maoni mengi. Ukiambia mfalme Msaga Sumu waoga akosei kwa sababu anajua muziki ulikotoka mpaka sasa ulikofika. Kwa hata mimi comment yangu siwezi comment sana kwa sababu nchi yetu ni nchi ya huru, unaongea unachojisikia kasoro tu kuvunja sheria. Msaga Sumu kwa nini uliamua kupewa jina hilo? Na aliyekupa alikuwa anawaza nini? Yaani kwa nini upo jina la Msaga Sumu? Labda tusitaki kwenda labda jina lingine, labda mzee wa Bakora au mzee wa kwa nini kama Msaga Sumu? Kutokana kwanza jina hili nilipatia Mitumbani kipindi nilikuwa nafanya biashara. Lakini ile jina nimetokana nalo Mitumbani nikaja nalo kwenye muziki. Kabla si Msaga Sumu nilikuwa mfanya biashara wa mitumba. Nilipokuja kwenye huku ikawa msaja nyingine watu mzee wa Sumu, mzee wa Sumu. Kama unavyojua ilikuwa nikifungua nguo kali huwa nasema hii sumu. Hii sio mzuri, ni kali, hii ni sumu. Kwa hiyo mtu kanizoesha sumu. Cha kusema ndio hivyo, tunaenzi hizo. Kumbuka kulikuwa muziki hakuna kabisa. Kwa hiyo wadau wenyewe kutokana kama ulivyoona hapa, jinsi wanavyolipokea, jinsi wanavyofanya kazi vizuri, ninavyoimba nao, wakaona huyu ni mfalme wa Uswahilini, mzee wa Sumu. Wengine ta mzee wa Sumu, wengine Msaga Sumu. Hivyo na kwenye Uswahili uwezo ukatajia, nikasema nimelipokea kwa kwani wadau wameamua na mimi nikalipokea. Okay bwana, sofa tunaona sasa hivi muziki umekubali, vijana wadogo tunaona pia nao wanaibuka. Tuambie Msaga Sumu, mkakati kupeleka muziki wa Singeli kimataifa umekaa vipi kwa upande wako? Mimi kwangu furaha, nikaona vijana wengi wamekuja kwangu furaha, naona ndo mafanikio makubwa. Kwa sababu mwanzo ilikuwa kama unavyojua, wakati tunaanza muziki watu walijua kumbe wauni tu, hawana malengo yote, hawana maisha, watu wa Uswahilini. Lakini sasa muziki kimataifa unazungumza hivi, unaona majukwaa ya serikali unapiga. Kwangu furaha, lakini ukisema mambo ya kimataifa ni mipango. Kile kitu ni mipango. Chukua mipango mizuri, muziki utakwenda. Japo mienda kisio kivile, inahitaji support kubwa sana ili muziki upate kwenda. Kwa mfano kama nyinyi watu wa habari kuzungumzia, watu wa tasnia mbalimbali kuzungumzia ili muziki ufike mbali. Lakini hata hivyo tu hapa nyenye nilipofika nashukuru Mungu kwa sababu mmezungumzia mpaka sasa hivi watu kila mtu anajua. Mimi naamini umepika na kutengeneza vijana wengi sana chipkizi na wanafanya vizuri sana. Vipi kwa watoto wa kike? Tunaona sio kwa hivyo kwa muziki wa Singeli. Labda kama mfalme umetengeneza mkakati gani kwa support watoto wa kike kuimba Singeli? Huko sasa hivi watoto wa kike ni wachache sana. Na hii yote kutokana kwanza tu wenyewe wa kike hawaji kama wanavyotaka. Unajua muziki ni chochote kwanza ni nia. Kuwa na nia, kuwa na lengo. Unaanza kupata tabu kwanza, baadaye unakuja kula maisha. Watoto wengi nilichogundua kike kumbe hawapo serious. Wengi wanakimbilia kwenye bongo flava, lakini leo wangejua. Mimi naamini kabisa wangefika mbali. Ndio hivyo. Lakini bado mimi naweza kusema tu kumbe wategemea vitu vizuri sana kutoka watoto wa kike. Mimi nitasupport kumbe kama makolabo nini. Kwa sababu hapo nilio support makolabo na wametoka, lakini bado siwaoni. Hiko ndio kinachonishangaza. Nimesupport wanakuja kimwisho wa siku na kwaonekani. Kwa hiyo nitajaribu tena kusupport ingine ili wafike mbali kabisa. Okay. Msaga Sumu, msanii wa Singeli afanye nini muziki wake uweze kwenda viral kama wao ulivyofanya na kuwa mkubwa kama hivi tunavyomshuhudia mpaka sasa? Kwanza kuwa na nidhamu. Kumheshimu mtu ambaye alikutangulia, kuwa na nidhamu kwa kila mtu. Ukishakuwa na nidhamu kwa kila mtu, ukiheshimu watu, kuheshimu kazi yako, unafika mbali. Kutoka kuacha dharau, acha majivuno, kuwa na washabiki muda wote, unafika mbali. Hamna kikubwa zaidi ya hiko. Msaga Sumu, moja ya kitu ambacho nilikuwa pia nataka nikuulize leo na niliombwa pia nikuulize ni kuhusiana na hizi beef ambazo zinaendelea za wasanii wa Singeli. Unaamini nini katika beef? Mimi siamini kwenye beef. Mimi ujue katika muziki wangu siamini beef. Mimi naamini kufanya vizuri, kutunga tungo mzuri, watu wakakuelewa, wakakubali, unafika mbali. Hizi beef kwa upande wangu mimi sio chaguo langu na sio pigo zangu. Pigo zako ni zipi Msaga Sumu? Pigo zangu za kiuni. Unaongea mara moja ushaongea naye mmemaliza. Lakini mambo kwa kiana chuki moyoni, labda apige bifu kimuziki. Wapige bifu kimuziki biashara. Kibiashara nitakuwa iko vizuri. Lakini bifu la ukweli bila kuwa na biashara, kwangu mimi siruhusu kitu kama hicho na siwezi kusema kumbe napendelea nafanya vizuri, hamna. Kwangu mimi pigo sipendi. Napenda pigo za kiuni, mmeongea, mmemaliza, yamekwisha, maisha yanaendelea. Okay bana, kwa kumalizia Msaga Sumu 26 ndio hiyo kwanza tunaianza ukurasa mkubwa kabisa na umeweza kutetemesha Bunju. Tumeona show yako ilivyo kubwa,
watu wameitika kwa wingi. Mkakati wako ukoje katika burudani mwaka 2026? Wategemea vitu vizuri, wategemea vitu vizuri. Nishatoa ngoma inaitwa Sinaga inafanya vizuri, wategemea vitu vizuri, kuna Mshikilie, ndio maana nilianza nazo hapo. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu, Mungu akifanya wepesi, nitazidi kufanya vizuri. Wategemee mashabiki zangu kuja na ngoma kali na wasanii wa Bongo Flava na wa hip hop surprise. Nakubali sana Msagasumu. Pamoja sana.